Karibu Kiria. Esta. Sa. Mina rudia tena kukamata singine brochet. Yo, si wanjuta head, ariku imugawa rafise brochet nzi. Eh, sister, nzi kwezo sasa. Kibweza kwa sisi. Sorry. Kutazi jani ule nganzira bwawe. None kuchu uzita hazi. Hata siku master kuna kavitu wa muhumuru. Mie wivu. Sonona. Angalia tu bien pale. Zako zilisha shakini zake angalia hakuna tena toka juu. Nani mwenye bana basabu hapo? Angalia. Ushakuna siku mafanya mimi nafungua kuna times. Ataka kilulu. Ah pardon. Mama mimi sitaki kufa ningali jeno nona eh. Pardon. Okay, basi hivi mimi nakosa nyama basi nipatie sasa unga kamonje niko na kuna jikulia basi nakosa lote. Basi mtu akosa yake. Akosa yake. Wewe tuko tunafa. Kutamu kama kachumbi. Mama wewe. Mama, nipati tano. Tano kabisa. Sasa ndio kushine chani rumuno mwiza kabisa. Umu tuko saa mkichwa. Kubee. Mina katala usa po shete zake naza ni remesi. Kunini? Kwanza na kitu kengine ndaiba zote. Kuneshe kama. Jos! Hile vetu wana kukuna fani bure. Eh, ingine? Eh. Nifungie zote kawisa nizileka. Eh, ura zikitu marika na kushimi. Mukibi vizio, sibi vizio, tukwese. Baba ndibo usanganga hama gatongo. Tukwese turanguri. Ha? Eh. Mfimuwe muro. Ura kwa hivyo kama nazile zini kamata usubi na usili kwa sisi. Neza chane. Wafuye. Mbari ilako wafuye. Kwa hivyo mgatondo. Wafuye. Ulikura chira. Ura dawa na nudawa na nizyo mgatondo. Eh? Nizyo mga kuhezula bidawa. Kutafuye. Kwa hivyo nzi kwa tamusu uhera udachenga. Tasonu kira. Kwa hivyo vangura bandu kushika hivyo vangura ni ingia.